Sasa mimi sina maoni mbele hapo sababu nimeshangaa sana leo. Nimeingia kilabu mahali nikapata kijana na baba yake wanakunywa pombe. Baada ya kumalizia pombe, kijana amemwambia hivi baba yake, baba, si twende tukaangalie demu yako amepiga nini tukule. Naye baba, maana pia yeye ni mlevi, akamwambia hivi, demu wangu apikangi chakula kitamu, twende kwa demu yako ndiye anajua kupika chakula. Sasa my brother, maisha gani haya? Hiyo kitu imeniuma sana na